No. Samahani. Mm. Bwana, nimetoka huku, nilikuwa naelekea huku. Sasa gari yangu imepata shida hapa. Kama unavyoiona imepata shida. Sasa sijajua tatizo ni nini. Nimeangalia, nikagundua kwamba inahitaji fundi. Sasa fundi kwa hapa wako hapo mbele. Sasa nitamani unipe lift, kama utojali ukinipa lift ikifika pale, niweze kupata fundi nirudi naye babangu. Naomba msaada wako. Ah, haina shida. Eh, kama tende. Ngoja chukua fundi. Kwa nini mbele simamishe gari? Sielewi. Kwani tuko ngapi hapa? Kwani unaona tuko ngapi? Tuko watatu na tuko wawili. Wewe. Shida yako ufike kwenye wapafundi au shida yako unataka ujue tuko ngapi? Lakini kuna hali tofauti. Wewe. Wewe mchungaji. Piga chini. Bingo. Piga chini. Unanichimba? Bingo. Lakini piga chini. Oya we! Huu moto mwingine naitwa Sultani. Pendwa. Naendelea aje hapa nyumbani? Naendelea vizuri. Ah, safi kabisa. Naona uko kwenye katika Facebook hapo. Eh. Safi kabisa. Mambo ya mjini hayo. Itembera. Nataka nikwambie kitu kimoja. Chochote ulichokiona. Pole. Pole. Kaja ukamwambia. Maisha yako yatakuwa kwenye hatari kubwa. Fekete kumasa. Fekete kumasa. Fekete.